Kudhiani kana Amanyiw'a na kuma Sukuluni wa imwana wa Kijabe ulai kuweka undini ya Kiambuni mavikie kidwa mami na kwikiwa Mbini maikonani wana kieko cha kuvivia nyumba ya ukoma Amanyiw'a chuma kimwiti na maskulu mavikia na kuvungua. Amanyiw'a ana kuma Sukuluni wa imwana wa Kijabe Boys High School na ulaweka undini ya Kiambu ni masiyeto ni mavisa ama avolisi maikonani wana kieko cha kuvivia nyumba ya ukoma Amanyiw'a Sukuluni huyo na mbio ya Amanyiw'a mbea wa ajiana. Kiko kecha Amanyiw'a kuvivia school huyo kiweta kana kuweza kecha mwanza kuma school huyo waambeswa na vala nyomba itato siya ukoma Amanyiw'a ivikeita na kwa kumana na motuwa huyo wa kuvivia school. Mwaki huyo weta kuweza wauna kwa atie muendo ni wa masama mwethena Amanyiw'a maendaya na kuyalewu. Astai. Atui maskulu huyo ni meanda ukundi kiluwa umo wa Mwaki huyo vikeye na kwekwa. Kuna wanafuzi waini ambao wameshikwa leo, ambao wako ni suspect na tungeoba uchunguzi uendelee. Wengi ni makundi ya serikali kwa sababu mwalimu mnene wa skulu huyo tambe yako mudha ameza skulu ni unge na wakaenda siye kota hivi vikeye na kudhela. The principal of this school mara ya pili, sijui mara ya tatu. Na other incidents hivi wanafuzi wanakibia na huku wanashikwa na huku wakipanda, hizo wanafichanisha hivi. Na tunaomba serikali na the education ya rari you transfer this teacher kama hapa juu kuko hivi huku chini kuko aje eh na venye shule it's very expensive. Ndili voto ya kidima chama uvo ninye Victor Mwaki. Alright, naende musese mwendo akumwana na report yake Victor Mwaki mbiti kile tukunianzo mandhi vau ni kanangu tiemo kwa ni make mundu ya Alfred Sami.